Unatazama G-Sport Media, habari za kweli. Bwana, huyo ni Joshua Mutale, mchezaji hatari kabisa. Aliweza kusajiliwa na klabu ya Simba Sports Club katika dirisha dogo la uchaguzi. Simba Sports Club, kama unaweza kumuona skills zake, uwezo wake, ana uwezo mkubwa wa kukaa na mali na wa kuweza kuscore. Ana kila sababu ya kuitumikia klabu ya Simba, hivyo klabu ya Simba inaamua kumnasa. Swali ni je, ataweza kuitumikia klabu hiyo na ataweza kuonyesha makali yake kama aliyokuwa akiyaonyesha kunako klabu yake ya Power Dynamo? Tusubiri tuone. Licha hiyo, mchezaji mwingine Simba amemsajili ni Mkwara, Steven Mkwara, naye ni mali ya Msimbazi. Wachezaji hao wamesajiliwa baada ya kutemwa na timu ya Power Dynamo baada ya ligi ya Power Dynamo kufikia tamati. Kama unavyojua, sasa hivi ligi zote zimefikia tamati, maana kwa maana kila bingwa amejulikana na kila nchi. Kwa hiyo baadhi ya timu zinafanya usafi katika vikosi vyao, ikiwemo Power Dynamo imewaacha wachezaji takriban wachezaji kama 10 na hivi katika kikosi hicho, wakiwemo na huyo mchezaji ambaye anakwenda kwa jina la Mutale, ambaye Simba wamemnasa. Hii lipi maoni yako? Kipi unakiona kuelekea katika usajili huu ambao Simba wanaofanya? Je, unaweza ukawapa matokeo yoyote, au ndo yale machungu ya kumpoteza Mwamba Rusaka kuna kwa kikosi chao? Kama unaweza kumuona, ana uwezo, ana kila jitihada, ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kulazimisha mashambulizi, pia ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Huyu ni steka wa aina yake. Mimi nadhani tupate kumpa muda tu, au wewe unasemaje? Tuandikie kwenye comment hapo, tutapita nao. Hii ni C-Sport Media, nikuache umwangalie Joshua Mutale. Unatazama G-Sport Media, habari za kweli.